tunaambia viongozi wa ODM na hii timu inaongozwa na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tafadhali panga timu yako mzuri. Hatuwezi kuwa tunakuja kwa mikutano na doo zetu na ile hali wabunge wako wanaleta vijana wengine ambao hatujui. Sisi hiyo tumekataa. Tumekataa katakata, na mimi kama Okanga tumeenda paka huyu Gaucho ameenda paka Mombasa. Ameenda Migori, ameenda Mobei. Ameenda Murang'a, ameenda paka Kakamega mpaka Busia. Hii vikundi inajiita vijana wa makofia walikuwa wapi? Ama wabunge ambao wametengeneza hizo maguni ya vijana walikuwa wapi? Tunaambia wabunge wale wakaazimio waache kucheza na jina Raila Amolo Odinga, kwa sababu ameshajua kuna watu wanapenda Raila Amolo Odinga nje ya Kenya. Sasa wanawatumianga pesa alafu wanatoa kidogo wanafanya shughuli zao. Kama kuna watu wange benefit zaidi 90% ni bunge la mwananchi. Sasa bunge la mwananchi hati inafaa ikue spika wa bunge mwananchi inafaa kuwe kwa mshahara. President wa bunge mwananchi inafaa kuwe kwa mshahara. Mimi kama Okanga, hata watu walishtuka wakati nini ilifanyika hii vitu election ikiisha wanapatiana mtu nomination. Hii wanapatiana MCA nominated MCA. Gaucho ndiye angekuwa msharu wa mbele, alafu Okanga akuwa hapo. Lakini wamefanya nomination, mimi sijapata kitu yoyote, Gaucho hajapata kitu yoyote. Tunaambia watu wa ODM ama nyumba ya Azimio, lazima ikae chini jipange. Na kama yezi jipange, sasa hapa ndio anaangalia kiongozi anaanzia wapi. Mimi na Gaucho hata hatungekuwa tunakaa hapa Soweto. Mimi ni mtu na stahili nikae Runda. Lakini kwa sababu uongozi wa ODM ni mubaya, tunakaa tu hapa Soweto. Mtu akipiga risasi inapita kwa mabati na wewe.